Yo, yo, mambo vipi? Ah, najua uko freshi, najua upo gudi, najua uko sawa kabisa. Ah, leo nataka nifundishe kitu kimoja, namna ya kupiga biti za aina ya bongo fleva, biti zenye ladha ya kibongo, ladha ya Tanzania au ladha ya Afrika. Au kwa Kiswahili kingine tunaita, asilimia kubwa wanapenda kuita zuku. Ni mziki wa kibongo fleva yenye tachi na ladha ya kibongo fleva. Kwa hiyo nitaanza kama ifuatavyo. Asilimia kubwa hizi biti zinachezaga kwenye tempo mia, mia na mbili, 95, 97, huwa zinacheza hapo. Sasa mimi nitatumia tempo ya mia ambayo ndio itakuwa simple, ambayo ndio nitatumia kufanyia hili beat, na sitapiga kwa kinanda kwa sababu watu wengi najua ambao wanajifunza kupiga biti hawatumii kinanda, wanatumia kuchola. Sasa nitatumia mimi mwenyewe kuchola ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo utakuwa unaniangalia vitu ambavyo ninafanya. Afu pale ambapo nitakuwa nahitaji kukuelekeza, nitakuelekeza. Najua tuko pamoja. Kwa hiyo, kitu cha kwanza, nataka kufanya mziki wa zuku. Mziki wa zuku, lazima ujue kuna aina za sample ambazo unatakiwa kuzitumia. Sio kila sample, unatakiwa kujua mziki unahitaji wa zuku unahitaji sample gani. Kila aina ya mziki ina sample zake ambazo huwa zina nani, ambazo huwa zinatumika. Kila aina ya mziki ina sample zake. Kwa hiyo ukichanganya hapo, unaweza kukuta mziki ukaja kukushinda mbele. Kwa mfano, zuku inatumia rim na kiki zake haziwagi nzito sana, zinakuwaga ni nyepesi kiasi fulani. Alafu utakuja utaweka hatsi, utakuja utaweka sheka, kwa hiyo nitaanza kama ifuatavyo. Nitaweka pateni yangu hapa ambayo ninaanza nayo. Fanye niweke hivi, alafu nizipange pateni zangu hapa. Hizi na zikopi naweka na hapa. Nikiweka hapo, naongezea shek nani hatsi moja. Hiyo ni pakasheni yetu, afu nitakuja nitaweka na kiki. Ambayo ni hii.
Baada ya hapo unakuja unaweka partition ya kinanda ambacho ni main, nitakichola kama ifuatavyo. Partition ya kinanda. Nitaidabliketi, alafu nitaishusha kwenye G, alafu nitaidabliketi tena, nitaishusha kwenye F. Hii ndio main yetu. Sasa, ukisha ipata main, kuna vitu vya kuvizingatia kupata kupata testi ya huku mbele. Kuna vitu vya kuvizingatia sana ili uweze kupata testi ya huku mbele. Na vitu hivyo ambavyo unatakiwa kuzingatia ni una aina gani ya vitu ambavyo unaongezea. Kwa mfano, kuna sample moja inaitwa Nexus. Nitaingia, nitachukua mute guitar. Nguachukue ya huku. Copy. Baada ya hapo unakuja unaangalia sasa mimi kitu cha mwisho kwa hapa huwa napenda kuweka strings za kuimbisha muziki. Nikishaziweka hizi ni rahisi sana kunipa muendelezo, hasa mtu akishakuwa tayari ameimba au kumpa mtu test ya kuimba.
Nacho kifanya na ikopi na ipeleka huku juu, afu na ikopi tena na ipeleka huku chini. Ukimaliza hapo, unakuja kwenye master, unaweka maximums. Kiweka maximum, sinachukua clear RMS, sikiliza mziki wako sasa. Hapo sasa, unaweza kuanza kuendelea vitu vingine ila, hapo nimekutengenezea msingi wa kupata testi ya Bongo Flava. Kwa hiyo, ndio iko hivyo. Endelea kushare, kusubscribe, kuwatumia na wengine, waendelee kujifunza.